wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau soka? Asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa, nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia tuandikie sema comments, unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati letu la michezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, siku ya leo klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Yanga Afrika wameweza kutangaza kwamba watakuwa na mechi ya kirafiki zidi ya Mlandege FC, klabu kutokea pale Zanzibar. Bwana, uongozi wa klabu ya mabingwa kihistoria wameweza kusema mechi hii itachezwa majira ya saa 9 kamili. Hivyo mimi kasema hili ni jambo zuri sana kwa kuwa mabingwa kihistoria tunaona wamejiandaa na msimu ujao vizuri kabisa, na tumeona wamefanya usajili mkubwa sana sana kwa wachezaji wapatao watano, kiwemo mchezaji ambaye alikotumikia klabu hii ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Yanga African. Hapa namzungumzia Bernard Morrison, lakini pia tumeona mchezaji kutokea pale nchini Zambia ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Kaizer Chiefs pale nchini South Africa. Hapa namzungumzia ni Lazaro Kambole, lakini pia tumeona mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Newcastle, hapa namzungumzia ni Bigilimana, lakini pia Romalisa. Nikukumbushe tu make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.